katika mchezo wa kandanda, kuchezea vilabu ili mahasimu huwa inachukuliwa kama usaliti. Hii ni kwa sababu mashabiki wanatarajia wachezaji kuwa waaminifu katika vilabu yao bila kuchezea mahasimu wao. Vifuatavyo ni visa vinne vikuu vya usaliti katika soka. Katika ligi kuu ya Serie A Italia, Andre Pirlo, kiungo wakati wa Italia, alichezea vilabu vitatu mahasimu. Mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2001, Pirlo alichezea Inter Milan. Mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2011, alichezea AC Milan kabla ya kujiunga na Juventus mwaka wa 2015. Katika ligi kuu ya Hispania, yani La Liga, Ronaldo Rosario, mshambuliaji matata wa Brazil, alichezea vilabu viwili mahasimu. Mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 1997, Ronaldo alichezea Barcelona na alifanikiwa kufunga magoli 34. Mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2007, alichezea Real Madrid, msimu wa karibu wa Barcelona. 2004 hadi mwaka wa 2012, alifanikiwa kufunga magoli 132, licha ya kuwa alikuwa anakabiliwa na msururu wa majeraha. Mwaka wa 2012 hadi mwaka wa 2015, Robin van Persie alijiunga na mahasimu wa Arsenal kutoka jiji la Manchester, yani Manchester United, ambapo alifanikiwa kufunga magoli 58. Katika ligi kuu ya La Liga, Luis Figo, winga kutoka Ureno, alichezea Barcelona mwaka wa 1995 hadi mwaka wa 2000 na baadaye kujiunga na Real Madrid. Ili kuweza kuzipokea habari za spoti kila zinapochipuka, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli ya Football Fans Empire, na vile vile unaweza kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii at Taiz Mugambi. Mimi ni ripota wako Taiz Mugambi.